Labda kuna mchungaji mgeni uko katikati yetu. You are a bishop, evangelist, apostle, prophet, pastor. Please, uko katikati yetu. Hatuwezi kukosa kutambua ushirika na upendo ambao umetupa ukawa katikati yetu. Kule tu uliko, inua mkono wako angalau ukaweze kutusalimia kama yuko. Yuko. Thank you. Pay my best mazuri. Good. Tachi, tachi, tachi. Kama kuna mgeni pia. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Just work to the Lord. Work to the Lord. Thank you. It is beautiful in the eyes of God. Yes. My name is Nancy Chabaya Kipiene. I'm an evangelist and I worship at Amonia's town. Uh-huh. God bless you. Uh-huh. I came with my friend. I don't know this place, but it's the doing of the Lord. I just love the Lord the way He has loved me in your ministry. Hakika upendo ambaye Kristo amenipenda imezidi ambaye wewe umependwa. Nimehisi kupendwa na Jehova. Mahali hapa Bwana amenipenda. Namshukuru mtumishi wa Mungu Naomi Sara ambaye amenileta hapa. God bless you so much. Wonderful, thank you. God bless you, a woman of God. You are little to be shown to watch you, Maji, woman of God. That's the way you are to return to. So, what are you doing? Amen. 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 Kama kuna jambo unahisi moyoni mwako ya kwamba
limetendeka. Pigia Yesu makofi. Kama kuna ushindi na umepokea siku ya leo, pigia Yesu makofi. Naitwa Madam Jennifer, mimi ni mwalimu wa neno. Mbarikiwe sana.
akaomba karibu. Kwa hivyo kila mmoja atasema tu jina lake na aende akae chini. Bwana asifiwe kabisa. Kwa majina ni Jacob na